Brian Chira alipata fame kwa kushuhudia ajali ya barabara na ametuacha kwa hiyo hiyo ajali ya barabara. Brian Chira alipigana vita, hakuna mtu angeelewa, ndio mwana kila muda ungempata amelewa. Pombe limuelewa zaidi kuliko rafiki zake, imeamua kumfanya maiti aka mwenda zake. Ah, leo nina uchungu umechanganywa na hasira, ametwaliwa na Mungu huyu Brian Chira. Ila nina maswali mengi yananisumbua kichwani, kati ya hao rafiki wengi kulikuwa na rafiki wa ukweli? Ama ni kumtumia tu bora wapate views, wasimame na yeye tu ndio wa trend kwenye news? Ama na mimi pia na muimba ndio nipate views? Anyway, wacha nifungue roho, let me air my views. Brian Wambui Chira ndio jina kwenye kipande, Kithunguri Kiambu County alizaliwa hizo pande. Kazaliwa 96 1400, kampoteza mama, kampoteza na auntie, ikabidi alelewe kwa grandma. Babake